بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى يكون صليا لكم سليم ثم محمد عليه الصلاة والسلام. كما نلبسيما جانا يكوى ليو بإذن الله تعالى تتعيش كتك حديثي ميونغوني محديثي سبنا متومي صلى الله عليه وسلم. ناني حديثي alipokea sahaba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. ثم صلى الله عليه وسلم أنا سمع لا يؤمن أحدكم حامين مجاورين imani iliyokuwa kamili hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi mpaka apende yale ambayo apende kwa ndugu yake yale ambayo anayapenda kwa nafsi yake. Hadithi ameitaja al-Imamu Muslim kadhalika al-Bukhari. Zimekuja riwaya nyingine amepokea al-Imamu Ahmad imekuja kwa lafzi la yablughu abdun haqiqata al-iman hatta yuhibba lin-nasi ma yuhibbu li nafsihi min al-khair. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi hii amekanusha imani ya mmoja wetu, na maana yake hawezi kuwa mmoja wetu ni muumini iliyokamilika imani yake, si maana ni kafir, wala haina maana imani yote imetoka kwa kutokufanya hiyo bila, lakini asifanya hivi imani yake bado sio kamili. Na zimekuja athari nyingi au riwayati nyingi zinazoonyesha suala hili la kukanushiwa imani
na wala haina maana anayekanushiwa imani kwa matendo haya anakuwa ni kafir, kama vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini anayezini wakati ule azini akawa ni muumini. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wala yasriku asariku hina yasriku wa huwa mu'min, wala pia haibi mwenye kuiba wakati pale aiba akawa ni mu'min. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wala pia hanywi tembo yule anayekunywa tembo wakati pale alinywa akawa ni mu'min. Kwa riwaya kama hizi zinazomkanushia mtu imani kwa baadhi ya matendo anayoyatenda, haina maana anakuwa ni kafir, haina maana hiyo. Lakini kuna kanushwa kamalul imani, ule ukamilifu wa imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii amekanusha ukamilifu wa imani, imani ya mmoja wetu mpaka afikie level au kiwango cha kupenda, kumpendelea ndugu yake Muislamu katika kheri yale ambayo yeye ayapenda katika nafsi yake. Hii ndio hadithi ambayo nataka tujikumbushe sote katika usiku huu wa leo. الإمام ابن رجب الحنبلي كتاب جامع العلوم والحكم أنا سيما: وفي الجملة فينبغي للمؤمن أن يحب للمؤمنين ما يحب لنفسه ويكره لهم ما يكره لنفسه، فإن رأى في أخيه المسلم نقصا في دينه اجتهد في إصلاحه. وفي الجملة أنا سمع الإمام ابن رجب الحنبلي: yatakikana kwa Muislamu apende kwa waumini, kwa maana kuwapendelea na kupenda kwa ndugu zake waumini, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayoyapenda kwenye nafsi yake, lakini kadhalika achukie, asifurahishwe kwa ndugu yake muumini na yale mambo ambayo hafurahishwi yakitokea kwenye nafsi yake. Ikitokea mtu mu'min amemuona ndugu yake Muislamu ana upungufu katika dini yake, basi anajitahidi kutengeneza mapungufu ya ndugu yake. Hadithi hii ni hadithi muhimu sana. Wanasema ulama waliofikia katika hadithi hii ni watu wenye nyoyo karima mno, nyoyo tukufu za hali ya juu. Mtu akafikia kiwango ikawa yale anayopenda katika nafsi yake ndio ataka nayo yawe kwa ndugu yake Muislamu, kiwango kikubwa sana cha imani. Hakuna katika sisi Muislamu asiyependa kuongoka. Madamu unapenda uongoke, uijue njia sawa, ushike siratul mustaqim, basi watakiwa moyo wako
upende kwa ndugu zako Waislamu nao washike njia zao. Kama wewe umefurahi mashallah, umekuwa ni salafi, umeijua njia ya kheri leo, sababu hii da'wa ni neema kubwa, neema. Hebu tizameni wanaoishi nje ya hii da'wa wanavyoishi kwa wahaka. Lakini ukijua njia bwana Mtume swalla Allahu alayhi wasallam na ukaifuata, wallahi maisha yako raha mustarehe, hakuna takalluf. Ukifiwa huna gharama, mkifanya harusi zenu hamna mambo mengi masala, economically mnakwenda vizuri, njia safi kabisa. Lakini kuna watu wanaishi katika dhiki kwa sababu hawako katika muongozo huu wa zao, maisha ya wasiwasi, wapo katika dalala, wapo katika upotevu. Kuna watu wanaambiwa kalia fenesi. Kuna mtu ana hela zake aenda sehemu ambua kalia fenesi. Au sio? Atafuta utajiri, atafuta mtoto. Lakini wewe unafahamu kwamba mtoto anayetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endapo sababu za kimaumbile zipo, zimeendewa, kama kuna tatizo madaktari wameyaona, labda kuna dawa, au kama haiwezi tumwashi Allah, si kwenda kwa waganga. Kuna watu wanakwenda kwa waganga, wahangaika, hawapo katika neema hii. Kuna watu chini za mito weka mkaa, wengine wanalala na visu, wengine wamevaa makaniki. Mtu ana mkewe lakini kapiga kaniki, kaniki nguo ya kuvaa, lakini shetani kaambua na shetani avae kaniki pembezoni na rangi nyekundu na upande huu nyeupe. Kuna rangi za kichawichawi tatu tu, nyekundu, nyeusi na nyeupe. Uta mtu kapiga kaniki, maisha wasiwasi. Watu usiku wavaa night dress, kapiga alala kaniki kwa sababu hayupo katika muongozo, amekosa neema, hana tauhid. Sisi tunaishi maisha ya furaha. Mtu anaweza kasikia panya akajua mwanga. Watu wanaishi kwa wasiwasi, panya huyo pia akajua juu kuna kitu kimechafuka, kimeanguka, itakuwa balaa mtaa huu. Ya zakurogwa tu na mwanga kwa sababu hana tauhid. Kuishi katika hii dawa ni neema. Sasa muumini wa kweli atamani, anasema ahlul ilmi, muumini wa kweli asiokuwa na maradhi atamani watu wote wawe masalafu. Ukimwona ndugu yako katika mapungufu, wafanya juhudi utengereze, so uombe. Kuna watu watamani mtu fulani afikwe na mtihani, sajifanya na msimamo yule. Yaani kuna watu waomba watu wengine wapate aibu, waadhirike, wateleze, yeye ndo acheke. Haya ni maradhi ya nyoyo. Maradhi ya nyoyo watu wako nayo. Tena maradhi haya hapo kwa wasomi. Ah, umesikia habari? Yaani ile umesikia habari maana ya kicheko. Umesikia? Kuna shehe, kuna mashehe siku hizi. Yaani mtu aona raha hivyo. Yaani mtu afikia raha mwenzie ateleze. Hii ni roho mbaya sana. Humu waweza kuwa wanafunzi wasoma, basi atakaa faulu yeye mwingine afeli. Ni wanafunzi, hamna roho hizo. Na kile mtu kumwazima kitabu pia mwenzia ana taabu aweza faulu. Kuna watu walokwenda Saudia apewa haya, nenda na vyeti vyangu, vikifika havipeleki, ameweka ndani ya begi. Nasema uongo shekhi? Soma, wanasoma Saudia hawa watu. Wajulikanwa. Hawa watu wajulikanwa.
vipi alisahau, yani aona akipeleka vyeti naye ndugu yake atachaguliwa kusoma kule Madina, watakawasome wao tu kule Madina. Kuna watu kuna watu wana roho hizo, roho mbaya. Lakini mtu mwenye roho safi atamani watu wote wapate nafasi wakasome. Ukijua kusoma Qur'ani watakao utamani na ndugu yako aijue. Na katika kupenda ni kufanya juhudi yule ndugu yako naye akajua kile ambacho wewe wakijua. Anasema, endelea kusema Al-Imam Ibn Rajab, قال بعض الصالحين من السلف ومسيما باذي وتويما كتك سلف أهل المحبة لله نظروا بنور الله وعففوا على أهل المعاصي معاصي الله. أنا سيما باذي يا سلف ومسيما واتو وين مبينز يا كويلي يا الله ومتزامك ونور يا الله wakasikia huruma sana kwa watu wanaofanya madhambi. Makatu a'malahum, wakachukia matendo wanaoyatenda. Waatifu alayhim, lakini wakawania huruma. Liyusiluhum bilmawa'id, ili wapate kuwatoa kwa kupitia mawaidha. Anfialihim, katika yale matendo yao mabaya wanaoyatenda. Waashfaqu ala abdanihim minan nar, na wakaonea huruma vile vile vyao na moto. Watu wenye mapenzi ya kweli wanatazama watu wanaofanya madhambi, wanaoonea huruma, kwa sababu mwishowe wa madhambi ni kuingia katika moto. Kama vile ambapo wao hawapendi waingie motoni, basi wakaonea huruma na wakatumia mawaidha yao kuwawaidhi watu, kuwatoa katika adhabu ya moto. Unapopewa mawaidha ukakatazwa jambo, yule anakukataza usione hakupendi. Ndio maana wanasema baadhi salaf, sisi twawapenda zaidi watu wa bid'a kuliko mama zao au kuliko wazazi wao. Yani vile tunavyosema watu wa bid'a na tukatahadharisha watu na bid'a, basi wale wanaofanya jambo hilo wanawapenda zaidi watu wa bid'a kuliko wazazi wao, kwa sababu wao wanaofanya bid'a, bid'a ni dhambi na mwisho wake ni motoni. Na kuna watu wengine wanawaiga wale, kwa wale watabeba madhambi yao na madhambi ya wale wanaowapoteza. Sasa ukawatahadharisha watu, jamani, mtu fulani msimsikilize, yule amepotea, hayuko katika sawa, msimfuate. Kwanza wamuonea huruma yule ambaye watu wanaweza kupotea kupitia yeye, sababu atabeba mizigo ya huruma. Ndio maana ulama wa jarh wa ta'dil wanasema kwamba wale wanaowatahadharisha watu na baadhi ya watu, basi wale watu wanawapenda zaidi wale wanaowatahadharisha kuliko wazazi wao. Ijapokuwa kibinadamu waweza kuona kasemwa, lakini katika misingi madhubuti kabisa katika da'wa yetu ni kuwatahadharisha watu na madhambi wanaotenda na wale wasiotenda, wasije wakatende, na hilo ni katika mapenzi ya sawa. Anasema al-Imam Ibn Rajab, la yakunu al-mu'minu mu'minan haqqan hatta yarda lin-nasi ma yardahu li nafsihi. Mu'min hawi mu'mini wa kweli mpaka aridhie kwa watu wengine yale anayoridhia kwa nafsi. Hiki ni kiwango cha juu sana cha nyoyo zilizokuwa bora. Kiwango hichi kilipatikana kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وقال
ambao walitengeneza makazi wakaishi katika mji wa Madina na wakatangulia katika imani kwa maana ya jumla. Watu wa Madina waliamini imani kwa maana ya jumla. Mji wa Madina ukanawiri imani kwa na nguvu kuliko mji wa Maka, na ndio mji wa mwanzo kupata nguvu ya imani, na ndio mji uliosimama kama serikali kuliko miji mingine yote. Kwa ilikuwa ndio marejeo ya miji mingine yote. Allah anasema hawa mabwana hawa maansari, watu wa Madina, yuhibbuna man hajara ilayhi, wanawapenda wale waliohama waliotoka Maka wakenda pale Madina. Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na wala hawapati chochote katika nyoyo zao. Hawana husda, hawana roho mbaya, hawana choyo katika vile walivyopewa watu wa Makka al-Muhajirin. Mimma utu ay mimma utu hawa muhajirin, mimma uti al-Muhajirin, vile walivyopewa muhajirun. Anasema Mtume sallam katika mali za Bani Nadhir aligawa akawapa muhajirun, hakuwapa ansar hata kidogo. Na ansar hawakupata chochote katika nyoyo zao, kwa sababu walikuwa wana yale mapenzi ya kweli. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na walikuwa wana ithar, yani wanawapendelea ndugu zao waliohama wapate wao wanufaike wao kuliko wao nafsi zao. Ndio maana ya ithar. Na tofauti kati ya al-ithar wal athara. Al-athara ni kujipendelea wewe, kuona wewe ndio una haki zaidi, ukalimbikiza wewe tu nafsi yako. Hii inaitwa al-athara. Hii ni tabia mbovu, ni sifa mbaya. Al-ithar ni kuona bwana mpe mwenzangu kwanza, mimi hata nikikosa mpe. Hivi ndio walivyokuwa wako ansar. Acha wapate ndugu zetu waliohama, ndugu zetu wameacha mali zao, wameacha familia zao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ijapokuwa Allah anasema wao pia wana haja, sio kama ni matajiri, lakini walifikia kiwango hichi, nafsi zao zilikuwa ni za kweli. Acha wapate ndugu zetu. Hebu tujiulize sisi maisha yetu tunaoishi, yani sikupenda tu ndugu yako apate, wewe watamani akose au aharibikiwe. Kwenye mabiashara, mtu akifungua duka na mwenzie akafungua duka manza, aweza angaika kwa mganga ili ampige dafarau yule aliofungua duka. Kwa nini? Siku mbili tatu una pikipiki kaipata wapi? Yaani kuna watu waangaika wakaa imekuwaje? Ndio maana watu wana kazi na yale maflepa, wengine wanaandika mipango ya Mungu. Yaani aje uliza kiajua wako watu wasema mipango ya Mungu. Wengine wasiojielewaelewa, wasiokuwa na tauhidi, wanasema ni akili tu. Tagari imeandikwa nyuma ni akili tu. Yaani wewe utauliza imekuwaje, mwingine anaandika ni akili tu, mwingine ni hisabu, mwingine ni mathematics, yaani kapiga hisabu mpaka mipango imekuwa. Hawa kidogo hawaelewi maneno sahihi ya kusema. So hisabu tu. Hisabu lakini inawezekana sababu, lakini aliofanya nani? Ni Allah. Kuna watu wajua hisabu kuliko wewe. Na mbili jumlisha mbili wapata zero. Yaani kuna watu hisabu wasijua, kila wakipiga hisabu wapata zero. Sio sio kaona ile hesabu yako nyingine, naona wengine wamefanya mbili jumlisha mbili wakapata milioni, hesabu nyingine zimeongezeka. Hebu tukafanya biashara kidogo tukapata. Usisifie akili yako. Walisifia kina Qarun. Waliona wamepewa kwa elimu sasa. Lakini watu wanaandika hivyo sababu kuna watu yani wanajiuliza kwa nini kapata? Yaani hatamani ndugu yake apate. Hii ni sifa mbaya sana. Kuna mtu atamani mwenzie apate nafasi hata ya kutoa hutuba. Kuna mtu atamani mwenzie apate nafasi ya kupewa nafasi kuzungumza madhara. Kwa nini? Yaani angalia, yani hii roho ipo mpaka kwa wasomi wa dini.
Kwa nini kapua nafasi yeye? Yani hakuna mashekhe ni yeye tu? Kwa nini? Amradhi al-qulub. Hizi haya maradhi ya nyoyo yameleta mipasuko mingine humu imo baina yetu. Kwa maradhi ya nyoyo. Kwa nini kitu fulani? Kwa nini ende kule? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Watapata wale. Yule atapata. Kwa nini? Asipate tupate sisi. Amradhi al-qulub. Imwafikisha watu pabaya, watu wanahusudiana. Ah, yule bwana usimsaidie yule. Ah, pale tosha ulichompa cha tosha. Wewe kuhusu nini? Maradhi ya nyoyo. Na sisi tunayajua mengi, tunayozungumza ni machache. Tupiga mfano tilkal amthalu na dharibwa linnas wa ma yaqiluha illa alalimun. Lakini maradhi ya nyoyo, amradhi al-qulub, imewafikisha Waislamu pabaya. Kukosekana ruhu hii ya mahabba ya kweli imezusha husda baina yetu. Husda ni kutamani neema aliyokuwa na ndugu yako iondoke. Haribikiwi tukakoya, kuna lugha ya kikwetu tukakoya. Sheikh Abdalla ya lugha ijua. Yani mtu aomba mwenzie haribikiwi, ili yeye roho yake itulie. Wapi ilikuwa nguvu za soda? Kiduka chote kimekufa, watu wacheka maskani. Kiwapi kile kiduka? Angalia hizo roho hizi. Roho za ajabu sana. Ni roho mbaya zimetuenea. Ni lazima tusafishe nyoyo zetu. Masahabu walifikia kiwango hichi, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, hata kama vile vitu wavihitajia. Wapeni ndugu zetu. Alimamu Saadi kadhalika, alimamu al-Baghawi katika aya hii anaeleza kisa cha mtu aliyokulia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, ana njaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapita na yule mtu kwa wake zake, wake pia nao hawana kitu. Najua maisha ya bwana mtume kwa kiasi kikubwa ilikuwa tumia jiko. Kimpatikana leo haya hakuna, basi watu wenda. Aje mtume asubuhi auliza wake zake kuna kitu, ambwa hamna. Haya, fa inni saimu, leo nimefunga. Hakuna cha kukila, bora mfunge mpate thawabu. Tumeshazifunga sana hizi. Mtume kaja na kajua na mgeni. Mgeni ataka kupewa dhifa ya ugeni, enda kwa wake zake, wake wana kitu. Mtume anarudi kwa masahaba. Nani atampa dhifa mgeni wa mtume sallallahu alaihi wasallam? Bwana mmoja katika Ansari akasema mimi. Yule bwana akaenda na mgeni nyumbani, nikamwambia chakula kilichopo ni cha watoto tu. Ambaye wewe atulia. Andaa wakati wa kula zima taa. Utamwacha mgeni ale, sisi wenyeji sisi tutazuga zuga kwa lugha ya kileo, lakini ale mgeni. Asubuhi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amecheka Allah, au Allah amefurahishwa na kitendo aliofanya bwana. Baadhi ya ulama wanasema katika sababu ya aya hii, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, yani mtu ameacha watoto wake na yeye kula, lakini alimwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio kiwango alifikia masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tujifikirie sisi, tujifikirie sisi masalafu, hebu tujifikirie sisi masalafu. Yani mtu atakuwa anafungu, basi lefungwa akalifanyia yeye mambo anayotaka, aweza kuwa ana mali, akafanya vitu vya ziada kabisa vya ajabu. Na aliyekuwa kuna watu wana haja katika Waislamu, kuna mayatima, kuna maskini, kuna wajana wamefiwa, wana haja, lakini akanunua gari ya tatu, gari ya nne, gari ya tano, ya sita. Sasa gari sita mtu mmoja wazipandaje? Basi hata kama tutakubadilisha ndoo zote sita, hizi hela hakuna watu wana haja, wana matatizo au huwajui? Tafuta wanaojua. Yani kiwango cha walichofikia masahaba kilikuwa kikubwa sana.
وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Na wale ambao wataondoshwa ule ubakhili wa nafsi zao, hao ndio watu watakaofaulu. Hawa walikuwa ni masahaba wa Bwana Mtume SAW. Ndio maana mtu anawasema vibaya hawa ni adui yetu. Watu walifikia kiwango kikubwa cha kheri, nafsi zao zilikuwa ni zakia, nafsi safi takatifu. Yaani wewe siku mnyima mtoto wako chakula au mke, unaweza kuwa unacho hakiba. Sio chakula tu, kwenye akaunti una hela, anaweza kuja mtu anashinda kuombea mambo magumu. Si wale labda matapeli, wajua kabisa huyu mpaka anambia huyu itakuwa kweli ni mambo magumu na aliyakuwa kitu unacho. Hii si ndio tulivu? Bakhili zimetujia ushahidi. Ile shuha imetujia katika nafsi zetu. Hadithi hii ya Bwana Mtume kwa hakika ni hadithi. Kama watu watafikia kiwango hichi ambacho wanachoona sema ni kiwango kikubwa sana cha imani, yani kila jambo unalipenda katika nafsi zako ukapenda na ulipike kwa ndugu zako, kila ambalo waliridhia kwako ukapenda ndugu yako na ulimfiki ukaridhia hilo kwa ndugu yako, lile ambalo uliridhii wewe basi ukawa nawe uliridhii limfike ndugu yako. Tukifikia hivi tutaishi vizuri sana. Lakini hii hali tuloyona baina al-muslimin, sawa, imekosekana hii uruhu hii ya mapenzi ya kweli. Katika riwaya Mtume alisema jirani yako mpaka umpendelee jirani yako. Tizameni maisha leo tuliojengewa, yani mtu hana time ya jirani yake kabisa. Na hali ya kuwa Bwana Mtume anasema Jibrili amenihusia na jirani mpaka nikadhania sasa jirani atapewa katika fungu la miradi, kwamba ni kipa jirani anaweza kumiliki. Mazala yusini, hakuacha kuwa Jibrili ananuhusia kuhusia na jirani. Hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikazania sasa Mtume Jibrili naye atamweka katika mirathi, kwamba mpaka nikadhania Jibrili atamweka jirani katika mirathi, kwamba jirani ana uwezo wa kumrithi jirani yake. Wasia tunaopua na majirani zetu, tutizameni sisi tunavyoishi maisha ya kizungu haya ya kimagharibi ya choyo, kila mmoja na lake. Salamu pia zisiwe ndefu, mmeamkaje vipi hali ya mambo ya Kiswahili hayo. Watu hawana time na jirani zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka anatufundisha mtu kipika mchuzi ongeza maji kwa ajili ya jirani yako. Hebu tutazameni hii hakika ya jirani katika Uislamu wetu, namna jirani alipoa nafasi mtu afikirie ana jirani yake. Umekwenda zawadi kumletea jirani yako, hebu tujitazameni sisi tunapoishi. Sisi tuombeana mabaya, mtu amwambia jirani yake mabaya, kwa hakika tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azitakase hizi nafsi zetu. Na wanatuona tusia tutumie wakati, hasa wakati wa usiku, mtu akaamka peke yake na Mola wake. Allahumma ati nafsi takwa wa zakiha anta khairu man zakaha. Tumuombe Allah hizi nafsi zetu azipe takwa, azitakase nafsi zetu, sisi wengi ni chafu. Kwa hakika nitaacha maneno mengine ya Imam Ibn Rajab al-Hanbali kwa sababu ya wakati, lakini yatosha kumbushana ya kuwa miongoni mwa sifa bora kabisa ambazo zinakamilisha imani ya mtu ni kupendeana sisi kheri baina yetu. Waislamu kwa mjumla watakiwa tupendeleane kheri, zile kheri unazipenda katika nafsi yako za dini na ile mambo ya kheri ya dunia, basi watakiwa upende kwa jirani yako, ndugu yako. Kama wewe ni bosi kwenye kazi, tamani huyu anayenifanyia kazi naye siku aje kuwa naye na uwezo wake. Kuna mtu anaweza akamfanyisha kazi mtu miaka 20 kibanda hana, lakini akashamuingizia nyumba ya ghorofa na ndo anomtuma kila siku, enda pale rudi pale. Yeye akifaidika na mali anaweza kununua gari, pikipiki hana. Wakuta kijana na kuna basikeli tofauti next year, kila siku watoka mishipa, na ndo mtu anomsaidia kwenye kazi, ana mchango mkubwa, hawezi kuwaza naye nimsaidie huyu atoke sababu ya zile roho mbaya, na kijimshahara kiduchu
mtu afanya kazi kubwa kuingizia mahela kijimshahara kidogo laki na hamsini elfu sabini elfu themanini vyo ukipewa kesho haifiki, ukipewa kesho haifiki, lakini nafasi aliyokuwa nayo za kumlipa hata laki tano, lakini ile roho mbaya tu takapata yeye tu, yeye tu ndio aongezeke, lakini hataki uongeze. Hizi hali zipo baina yetu, na mtu atakayekuwa na roho nzuri Allah atamfungulia zaidi. Wallahi katika jambo ambalo yani kiutendaji kabisa tunali experience kila siku ni jambo la kutoa. Ile dua ni kweli kabisa, ukitoa basi malaika anaomba, ewe Allah mpe huyo anayotoa huyo badala. Ni jambo hakika. Watu kwa jamaa zetu tuko safarini katika dawa, wafanya biashara wasanipa safiri nao kila siku sana, bado safirini bwana tuko kwenye dawa. Kumbe ukisafiri na sisi kwenye dawa pata wafunguliwa, sika generator 10 zimenunuliwa, sika alhamdulillah dawa iendelee. Ile ikramu anaoifanya kwenye dawa kwenye kazi Mola, wallahi watu wanaona kabisa hakika Allah anawapa badali katika mali zao, wanaongezeka katika mali kwa sababu ya kutoa. Hawa ndugu zetu wanajua hiyo kwamba ukitoa ukisaidia katika mali wanaona kabisa kila siku Mola awafungulia, mpaka washangaa. Na mtu mwingine akwambia hizi hela kama nazivuna, yani aona kabisa namna Mungu anavyomletea zile kheri, kwa sababu ya ile roho nzuri mtu atakuwa nayo. Usiokaona ubakhili ndio utapata, usiokaona roho mbaya ndio kufanikiwa. Na dua zipo, na atakayezuia aombewa kuharibikiwa na malaika, wa afi mumsikan talafa, mpe mwenye kuzuia uharibifu mali yake haribike. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hebu tubadilike, tuwe na roho nzuri katika kila nyanja, katika familia zetu, madaris tunaosoma wanafunzi, walimu, mashayikhe, maduati, maostadhi, wafanya biashara, waajiriwa maofisini, watu wote watakuwa na roho hii ya mapenzi ya kweli, ya kupendelea kwa ndugu yako kile ambacho wewe wakipenda. Na usikie tabu ndugu yako akafikwa na jambo ambalo wewe likukufika, wasikia tabu. Usione raha, yastahili yampike. Kuna watu na maneno yastahili yampike, bora tutulie. Hii si katika roho ya sawa, wala si katika sifa za watu wema wa kweli. Naktafi bihadha, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.